Nitoe shukrani kwanza kwa wenyeji wa eneo hili ambao wamewapokea ndugu zetu hawa baada ya matatizo ambayo wamepata. Nitoe shukrani vile vile kwa local government katika eneo hili kwa sababu na wao wanahusika kwa namna moja au nyingine katika kuwasaidia na kutoa msaada kwa hawa ndugu zetu. Kitu cha kwanza tunaangalia mahitaji muhimu ambayo wanahitaji sasa hivi tuweze kuya handle. Then baada ya hapo tutawaregister. Baada ya kuwaregister tutawasafirisha wao kutoka hapa mpaka Mombasa, na baadaye tutawasafirisha kutoka Mombasa hadi Tanga. Tayari kuna taarifa kule katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna officials kutanga kule wanawasubiri kwa ajili ya kuwapokea. Kuhusu vyombo vyao, tulichokubaliana ni kwamba vyombo vyao vitabaki, vitakuwa registered, vitabaki na vitaangaliwa. Baada ya hali ya hewa kutulia, wao wenyewe kule watatumia njia za kawaida kutafuta vibali vya kusafiri. Watakuja na kufuata vyombo vyao kwa ajili ya kuchukua na kurudi navyo. So the plan mpaka sasa hivi iko hivyo. Tulivyo plan, kama itawezekana leo wao wamefika Tanga, kwa sababu kesho asubuhi kuna chombo kinaondoka Tanga kwenda ambako wanatoka Pemba. Itakuwa ni vizuri. Kwa hivyo hapa tunajitahidi kwamba tufanye kila kinachowezekana tuondoe hapa bajioni, waondoke Mombasa kuelekea Tanga. Kwa hivyo wakifika Tanga tayari kuna watu wanatayarisha, washafanya arrangements za kuweza kuwasafirisha kule kwa kupeleka nyumbani Tanzania.